Alright, babu kubwa mzee mnyama Mugisha, mimi ndio balozi wa Afrika Mashariki nchini Uganda. Na sasa niko na Alikiba, msanii maarufu sana mkongwe na ana sauti nyororo inatoa nyoka mpangoni. So niko na yeye, mlikuwa mnaniuliza maswali mengi katika tutalike East Africa, so na wakati nimpatie aweze kutuelezea na aweze kutujibu ya maswali. Karibu nchini Uganda. Thank you so much. Mambo vipi? Poa, safi za kwako. Umeonaje nchini Uganda? Uganda bwana nzuri sana, amani, nimefurahi sana na watu wake ni wazuri. Nchi nzuri na city ya Kampala ni nzuri zaidi. So wasanii wa nchini Uganda wanasema ni kama una beef nao ama una wadharau, unataka kufanya nao collab, unafanya na Watanzania wenzako wa Kenya. Nchini Uganda tukupigia simu wanasema nataka collab, unasema nimefunga collab. Nini unaongea kuhusu hiyo? No, iko tayari, tuna plan kufanya collaboration na wasanii wa Uganda. Lakini nitachagua nataka fans wanichagulie nifanye na nani. So they will tell me katika mtandao wa kijamii kama Instagram yangu, they can even comment, on Twitter, Facebook, they can just choose one who they want me to work with. Alright, mwenzako mwenye unafanya naye muziki katika sanaa na muziki Diamond Platinum, ni shida gani wewe naye? Ni beef ama ni sisi ma wanahabari ndio tunaleta hiyo beef, ama uko naye personal beef naye? I'm not beef. Una bibi na mke? Jawabu bado. Yeah. Na tunakuona ukipost mtoto wako anakufanana na una mke vipi? Bado sina mke. Una mke? Ila mtoto, watoto nao. Una uhusiano gani wewe na Wema Sepetu? A friend. He's a friend. Thank you. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babi yo mami yo, wote wanakulilia. Mambo baby, this is Alikiba from Tanzania. Niko na hapa na star presenter Mugisha. Presenter Mugisha. Thank you. Yeah. My ukimwona kapendeza.